pole. Vita kutaji knowledge. Nyororo ni vunja toka kwa bondage. Ama nile bullet nife mocha rinjo storage. Kule ni enda mwzi tu. Kila siku na hiyas na munga nimejipanga to kuja na mavisu. So niko dani K-Town, KTV na mwaga mistari zina. Ndani ya County Hip Hop Corridor. Sinajua jinsi ambavyo tunafanya. Inakuwa ni mistari, mistari, mistari kwa wiki. Wasidhubutu katu kuja kote mambe ya watu. Kwa rumbe kama chatu piga mizi. Kimix chumbi na sukari. Lago utapotezo, siji sifu weni mkali. Wacho wezo utajeneza na ukitaka peto nami. Joka muna weza lafu wa age nyumbani mana labda. Introduction to Lianza Hip Hop. When did you? Ndi Lianza Hip Hop 203. Hapo ndi Lianza Lianza mchano kidogo. Kufika 205 nikaingia studio. Kaza kurekodi. Kwa hivyo kama unasikiza ama unatizama, unajua at the same time kwenye TV unaweza kusikiza na kutizama. Kwa hivyo ni kwamba tunafanya County Hip Hop Corridor kusambaza ukweli mtaa kwa mtaa. Sasa sababu huko ni mtaani na yani unachukua nikaa unasaidia mtu. Ndio pia ukimlenga huyo mtu hata haiwi. Sisi ji blind codes ni kaku na ka meaning. Hawezi juu nilipotoka basi niache tu. Ukinifuata unapotoka so follow na vodhani we maintain uki. So kila siku like dance na punga nimejipanga hato kuja na mavisu. So niko ndani K-Town, KTV. Na mwaga mistari zinafika 16 GB, 16 bars. Nyuma ya mic, suna Johnny the boy lie. Tuko fly high lie. Kwa ni mkudanganyi na saisi iko mangwai. Fate pose da the corner. Mabanda na saiku zicheza chini ya maji. Wakitu cheki wanapaki wamehebo jona juwa sini wale. Advice hapa kama kawa, sio manangu, twende kazi. Pole pole ndiyo mwendo, mtoto na haraka na hata ujakata nembo. Unaheshimu na jipima na tazima. Watu shapiga darubini ule kima kama MP nazo timba. Mapambo napo imba, mkononi MC kama pimbo. Michano kem kem kama unga dani ya kimbo. Dogo ngari mdogo java kubwa jape kisogo. Usidhubutu katu kuja kote mambe ya watu. Kurodube kama chatu piga mizi. Labda na kizizi, don't take it easy. Unaweza kubwa chizi ama vipi bomba chizi. Come on! Yeah, iya nizo Kitale represented. Wola. Kimix chumbi na sukari. Lado utapotezo, siji sifu weni mkali. Wacho wezo utajeneza na ukitaka beto nami. Joka muna weza lafu wa age nyumbani. Mana lazima napoteza. Wakalwa shakubali kuwa mi ni mkali. Maskini anakula chumbi na anagonjeka sukari. Kujuza na kubakwa tofauti yake mamuzi. Marapa nisha wazika mazishi nikuwa juzi. Wanaulizana wapi natoa maujuzi. Urefu wa kamba ndo mshibisha muzi. Na baka beat na mistari na pakaza. Na amushu singizini mandogo baka vilaza. Nisha wakonya na mistari yangu dawa inatibu gonjo sugu hata ukiwa na kansa. Nisha waono na jaribu kuninasa shawa jubili. Hawasemi kitu hawa nasa mistari yangu kutu wapi walete disaster. Zombie mtukutu siyo mewe hata na pasta. Wananiona niko hapo na dhani lifika fast. Hawajui nili haswa didevu kageuka rasta. Ya, ni yo session 2 bado ya County Hip Hop Corridor. And nezo nika try na kidogo. Yes, pandisha mzuka. Yeah, hello, hello. Okay. Hello, hello, my dear friend. Na umba kulose friend. Sina ga time ya kushinda na this friend. Heo na miss friend. Kesho na this friend. Haina ga kwere ni poteze ni lose friend. Kumbuka kiku nizo piga kwa miss friend. Aka nereza bila hata mchute. No kwa nasema demu sita wa trust them. Wenako sema wagalia na miss them. Yeah. Okay, ni session ya kwanza kabisa ya County Hip Hop Corridor. Hii ni session ambayo bila shaka inakuwa ni kusambaza ukweli mtaa kwa mtaa. Alafu inakuwa ni freshi sana zaidi. Kumbuka uko nami MC Jackson in the building kuweza kuhakikisha kwamba nafanikisha haya. Tuna mengi tu yale ambayo tulizungumzia. Soko natembea pia pale mahali ambapo wanafanyia graffiti kuweza kujua jinsi sababu kazi inafanywa itakuwa freshi, kazi ambazo wanafanya machiza hapa pamoja na wale wengine tutakuwa tunajua hip hop inadumishwa kwa style gani.
college. Vita kuitaji knowledge. Nyororo ni vunja toka kwa bondage. Ama nile bullet nife mocha rinjo storage. Kule ni endamo siti. So kila siku na ikansi na punga nimejipanga ato kuja na mavisu. So niko dani KTV na mwaga mistari zina. Ndani ya County Hip Hop Corridor. Sirajua jinsi ambavyo tunafanya. Inakuwa ni mistari, mistari, mistari kwa wiki. Usidhubutu kato kuja kote mambe ya batu kurodube kama chatu piga. Kimix chumbi na sukari, lado utapotezo, sijisifu we ni mkali. Wacho wezo utajieneza na ukitaka beto nami. Jo kama unaweza lafu waage nyumbani mana labda. Introduction to lianza hip hop. When did you switch? Nili anza hip hop 203. Hapo nili anza mchano kidogo. Kufika 205 nikaingia studio. Kaza kurekodi. Kwa hivyo kama unasikiza ama una tizama, unajua at the same time kwenye TV unaweza kusikiza na kutizama. Kwa hivyo ni kwamba tunafanya County Hip Hop Corridor kusambaza ukweli mtaa kwa mtaa. Sasa sababu huko ni mtaani na yani unachukua nikaa unasaidia mtu. Ndio pia ukimlenga huyo mtu hata haiku. Sisi ji blind codes nika kuna ka meaning. Hawezi juma nilipotoka basi niache tu. Ukinifuata unapotoka so follow na vodhani we maintain ukini.